Sasa hii hapa umalize. Naenda kuletea mahindi. Sababu nataka kuleta sasa ya Christmas. Brother, kwani kuku inafungwa na kamba? Hii kuku inatangatanga sana, inatafuta wanawake sana. Unaona vile imekonda? Na anataka ilete. Sasa ukikataa kuku itafute mwanamke na unatafuta. Anataka ilete pesa ya Christmas. Lazima pia hii. Now learn me walk. Where do I go? Leo. Ah, Leo, not talk from young. Anyone, eh, leave me deeper. At a court figure, come most tea. Nakuza smart. Chat figure. 22. Where are you, Matawa? Be here. Aye, you see. He might talk at him down. When I was a guy, when I was a manga, baby. Unaona hadi usibagenjio dibe nimekuzia hadi nikakubagenia hiyo. Bana si unajua mimi bana mimi si mtu yule mwanyara kuanga kwa mtatu unataka kutaka. Usiadi nilikuwa nikuzia bana hiyo ndio nishakubagenia. Basi nishakubagenia hiyo tu chuani hiyo. Nimekuanjwani hiyo kuna kubagenia. Acha kuongezea hiyo kubole basi jua kuna haja uta. So umeamua aje? Ai mimi. Bana acha hizo nifanyie ni wewe anjwani bana. Kasi tuchuani nitakupia. Hai bana acha hizo bana. Nitakupia kamiguni kichinja. Tuchuani eh. Enda nayo umbo. Hai. Enda nayo kwa. Kula dania hai. Adini kikana yeye ni umizi.